Tunataka tunaongelea vitu very important katika nchi yetu ya Kenya. Very important katika nchi yetu ya Kenya. Very important. And Mr. Speaker, tunapoongea kwa hii bunge, sauti ya hii bunge inafika mbali sana. Na sauti ya hii bunge ni sauti ya Kenya mzima na dunia mzima. Mr. Speaker, I'm so sad. Kwa sababu, Mr. Speaker, Senator Okiya Omtatah ni sauti ya mwananchi na ni sauti ya Mkenya. Okiya Omtatah ndiye alikuwa senator wa kwanza kuambia Uhuru Kenyatta, kuambia William Samoei Ruto kule Busia kwa platform moja, akamwambia ya kwamba wewe ndio rafiki yangu, lakini huwezi kuwa rafiki yangu kushinda katiba. Tutapambana kule kotini. Okiya Omtatah alifanya hivyo akijua ya kwamba huyu Mkenya ambao anafinyilia mambo ya uslevi, kukata mambo ya pesa, kujengea mtu nyumba, na mtu amenunua shamba yake, amejenga boma yake, na unamlazimisha lazima ujenge nyumba. Okiya Omtatah alijua ya kwamba Wakenya wanaumia. Leo hii serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya majambazi, serikali ya majangili, serikali ya wakora, serikali ya matapeli inaenda kwa Okiya Omtatah usiku. Wewe unataka kuniambia serikali yetu ya Kenya, kama mimi Nuru Okanga nikikosa, nikiongea mbaya, within 2 weeks DCI wamenifikia. Unataka kuniambia DCI hawawezi fikia wale watu waliingia kwa Okiya Omtatah? Okiya Omtatah boma yake iko na CCTV, walipasua. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, unatafuta kidonda yenye haitapona. Kama wewe ni mwanaume, kama wanaume wengine, ama kama wewe ni mwanaume kuliko Moi, Moi ndiye alikuwa anaua na Kenya wafanyi kitu. Kama wewe ni mwanaume, tumeshajua Okiya Omtatah anakupinga, ndio maana unatafuta sarakasi auliwe. Jaribu kuua Okiya Omtatah. Try. I repeat. Try. Unajua kitambo tulikuwa tunaona filamu zile za kupigana, alafu hapo chini wanaandika hapo, don't try this at home. Usijaribu hii kitu nyumbani kwa sababu iko na madhara yake. Nataka niambie serikali ya William Ruto ikiongozwa na Kindiki, Koome, tumewazorora nyinyi, mmeangalia viongozi wa Western. Koome na Kindiki. Don't try to kill Okiya Omtatah. Usifanye mistake ya kuua Okiya Omtatah. Mimi kama kijana mdogo najiuliza kama Okiya Omtatah anaweza vamiwa kwake saa 8 ya usiku na watu wakimbie, na mimi je, wale maskari wanalinda kwa Okiya Omtatah walikuwa wameenda wapi? Saa zingine sisi tukiongea hapa kwa bunge, wanakaa mahali tudisi hatu ngino, tuko kwa 10,000 tunakaa mahali kunipigia simu kunitisha mama yenu. Mimi nataka niambia DCI yetu ya Kenya na vitengo zote za usalama zimelala, kwa sababu mambo ya maafa imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Watu kupotea wamezidi katika nchi yetu ya Kenya. Kumbe hii Shakahola haikuwa Shakahola ya Pastor Mackenzie. Kuna viongozi walikuwa wanaua watu hapa wanapeleka huko, wanaua hapa wanapeleka huko. Saa hii Shakahola ilifungwa, wameshindwa mahali pa kutupa watu. Sasa saa hii ni kupiga watu marisasi direct. Mimi kama Nuru Okanga najua siku moja nitakufa. Kama ni risasi ni sawa, kama ni ukimwi ni sawa. Hey, mwanaume unakufa magonjwa mingi. Unaweza kufa risasi, unaweza kufa ukimwi,
unaweza anguka chini na ukufe. Yote ni kifo. Hata kisononi unaweza kufa. Yote ni ugonjwa. Mr. Speaker, huyo Kio Mtata, tunataka wa Kenya tusimame na Kio Mtata kwa sababu amesimama na sisi. Hapo nimetoka. Rigathi Gachagua anasema Raila Odinga akienda AU ODM itaanguka. Nataka niambie Rigathi Gachagua leo kwa hii bunge na unisikize. Jua unanifuatilianga sana. Hata YouTube yangu Gachagua amesubscribe. Unisikize sana Gachagua. Mimi ni Nurokanga na kuambia Raila Odinga, unaona huyo ambao unasema ODM itaisha akienda nje. Ujue wakati Raila Odinga alishikana na Uhuru Kenyatta, Ruto alikiona cha mtemakuni. Na wewe ukapa na koti kubwa, unatoa meno kubwa nje, unasema ODM itaisha. Wewe ndio utaisha uache Raila Odinga. Mimi nakwambia, wewe mwenyewe una chama, hauna mbunge, hauna MCA, au wewe ni kama karatasi iliyokotwa, ikaletwa, ikawekwa kwa meza, inadandia kwa migongo ya wengine. Wewe Rigathi Gachagua ufai kuongea kwa mambo ya vyama. Keep quiet. Don't make noise. Rigathi Gachagua, don't make more noise. Keep quiet. Shout your mouth. Funga hiyo mdomo wewe Rigathi Gachagua. Usifikiria sisi ni wajinga. Mada ya mwisho Mr. Speaker, ili nitoke kwa flow. Wamesema ya kwamba mambo mawaziri wamelala tukiongozwa na huyu Murkomen. Ni kweli, lakini mimi nataka nikuambia Mr. Speaker, for information, wale watu wanajangia ajali barabara 90%, na hao maskari wanawekwa hapa kuokota 50-50 kabisa. Our traffic police, nimetembea kwa hii barabara. Wewe ni mlevi ukiwa na 100 unapita. Askari hataki kujua. Umepepa maiti unapita. Na mimi nataka niambie Waluya na Wajaluo, tuko na system nyingine mpya. Mtu wetu akikufa hapa Nairobi, hii stress tunajipea tutuchange 1200. Hatujachanga tena. Tunaenda pale country bus. Tunakomboa Nissan na 30K. Tunachukua mwili bila sanduku. Tunaweka chini ya viti. Tunapea driver. Tunasafiri paka Western. Driver akikutana na askari 500. 500. 500. Unafikisha marehemu nyumbani na chip bay. Chip. Sababu ya polisi. Sababu ya polisi. Hiyo ni chip. Maiti mingi napitanga kwa hii barabara, hata mtu mtoto amekufa. Juzi nimekuwa nikienda nyumbani. Mtu mtoto amekufa, amechukua bag ile kubwa, amefungua, ameweka katikati. Amefunga zip, ameweka juu manguo. Alifika nyumbani na akazika. Na akazika. Akifika nyumbani anaweka kwa boma, anapima jeneza. Kwa sababu gani? 200 kwa maskari. Hawa watu wa traffic ndio wanachangia ajali 90%. Ni masikini number one. Na wamenona, wako na ugonjwa. Uwezi paka traffic mkonde. Kama ni mumama anataka kupasuka. Kama ni mzee, tumbo, matako, amenona. Tunataka traffic watolewa kwa barabara, wanajeshi wawekwa hapo. Wakabiliani na hii mambo ya ramu. So Mr. Speaker, namalizia, nataka nishukuru watu wangu na watu wa bunge wote, na nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Eugene, unajua Eugene Wamalwa? Yes. Eugene Wamalwa, mimi nikuwa kwa hii bunge ya Jakaranda. Nataka nikushukuru kwa sababu umeniambia wewe mwenyewe mwezi wa 5 ama wa 6 tunaambatana na yeye paka kwa kina bibi yangu. Tukipeleka mahari. Paka kwa bibi yangu ndani. So Eugene Wamalwa, I love you so much. Thank you. And God bless you. Kuwa na hiyo roho. Na wewe kuwa na roho mbaya, shauri yako. Hiyo sio kitu ya kuwa na roho mbaya. Hiyo ni shukurani. Ajua mtu kama Eugene kuniambia mimi atanipelekea mahari kwa kina bibi ni kitu ya maana sana. Yaani mimi ndio nakula na yeye analipa mahari.
ni kitu ya maana sana. Yuji ni mimi, sijui mimi nitasema nini. Bati... So Nuru, unasema mahari unapeleka mwezi wa sita. Arusi mwezi? Wa kumi na mbili. Bati hizi vitu zote, Yuji ni Wamalwa ameniambia hata nipelekea ng'ombe. Alafu, nani anaitwa MP wetu, Junet, amenitumia pesa ya ng'ombe moja, 30,000. Imesha nunua hiyo, Junet amenitumia 30. Yuji ni sasa tujui atatoa ng'ombe ngapi. Yani, hii ndoa yangu ni ajabu. Ati mimi ndio nakula, usiku hiyo msichana, lakini wakulipa mahari ni watu wengine. Ushaiona kitu kama hiyo, Mr. Speaker? Sasa unamaanisha wale ni wachungaji? Hiyo ni bahati. Ndio Mungu anasema ataandaa meza ukule na wafalme. Kuna mwingine anasema pale ati ni school fees. School fees Raila Odinga alilipa miaka 4 yote. Hata nikitaka kusoma nisome, nisipotaka niwache. Mimi kitu ya maana ni certificate tu. Hata nikipata ile marks ya mwisho, ile nakuanga D minus ama ni D. Mimi nataka nipate E minus. Lakini hapa I'm very active. So Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru viongozi kwa sababu hiyo ni kuonyesha uzalendo, na hiyo uzalendo ni kubwa. Na tafadhali naomba watu wa bunge, tuache hii mambo ya kupigana. Mimi mchange pesa ya Nissan, mkomboe, mkuja harusi yangu. Kwa sababu walileta siasa. Sasa mimi nasema tu mchange pesa ya Nissan, mkomboe, mkuje nyumbani. Pre-wedding tutakuwa nayo tarehe 12, itakuwa Wednesday, Thursday. Tupumuzike Friday. Saturday inaendea bibi sasa krasimu. Magari itakuwa 130. Magari peke yake. Pikipiki 10,000. Baskeli 20,000. So Mr. Speaker, na kukaribisha kama we speaker, bado usikuje mambo ingine. Kuja tu ukule na utoe zawadi na urudi kwenye marachi. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much. Nowadays, teach me English. Teach me English. Asante Nuru, asante Nuru. So, tunaenda nani mwingine anataka kuongea? Number 1.